Yepa 18 inazidi kusonga mbele, wanaita Yongzi. Pando pili, shemeji. Boti inaondoka leo usiku. Aliomba otoweze kuingia ndani kwa sababu kuna jambo anahitaji kuweza kuzungumza nao. Huyu ni mke wa Wang Fujie. Ebu niambieni ukweli. Kuhusiana na mume wangu, yuko wapi? Maana mpaka sasa hivi haonekani. Yupo eneo la usalama. Wapi? Kuna kazi anafanya. Nipeni address, naweze kwenda na kumuona huko anapofanyia kazi. Kwa sasa haiwezekani. Lazima tuondoke hapa. Nipeni address. Shemeji, usifanye hivyo. Niambieni mume wangu yuko wapi? Mbona kama mnanificha ficha? Kama mimi ni shemeji yenu, basi naombeni mniambie ukweli. Wang Fujie, ni marehemu. Wang Fujie amekufa? Sindio? Wajomba hawana cha kusema. Kwa hiyo, bibi akawa ameweza kutambua kweli kwa mume wake hayupo. Ila alikuwa akiweza kufichwa tu. Alipofia ni wapi? Nahitaji kuuzika mwili wake ama kuuchoma? At least ni muone kwa mara ya mwisho. Niambieni, mwili wake uko wapi? Niambieni basi. Tuna sheria nyumbani kwetu. Pindi mtu anapoweza kufa, nadhani mnajua ni kipi cha kuweza kufanya kwake. Aliomba sana. Ebu niambieni. Na hata hiyo tiketi mleza kunikatia, mimi siwezi kwenda mahali yote, inabidi niweze kurudi nyumbani. Hata kama nikufa, acha nikafie kule. Lakini ni lazima nihakikishe kabisa kwamba mume wangu mwili wake kwa mara ya mwisho na utende haki. Upasi kuweza kurudi huko. Kwa nini? Mimi sio komunisti. Lakini shemeji, ni hatari kwako. Kumbuka Wang alikamatwa na Wajapani. Wewe utakavyoweza kurudi kule, utaingiza maisha yako kwenye hatari pia. Kwani watakutuhumu ulikuwa ukiweza kushirikiana ili swala na mumeo? Nini kitatokea? At least niweze kufa kule au tufe pamoja tu, sio mbaya. Kwani kuna shida eh? Nikizaza anahitaji kumuona kwa mara ya mwisho. Naombeni wote kwa pamoja nimuone kwa mara ya mwisho basi, kwa mara ya mwisho at least. Shemeji, kama unahitaji kuweza kutuhumu ili swala, tutuhumu sisi, lakini kwa sasa haiwezekani. Kwa sasa hivi inabidi tuweze kuondoka. Mimi siendi mahali. Na simwogopi Mjapani yoyote. Na kwenda kufanya mazishi ya mume wangu. Sasa susubiri shemeji. Vipi kuhusiana Changyo? Kama ukaweza kwenda kwa Changyo imekwaje? Changyo ana shida gani? Kwani Changyo yuko wapi? Anabesikiliza. Changyo kwa sasa anafanya kazi na Wajapani. Atakuwa kwenye hatari kama ukiweza kurudi kule na kuweza kukamatwa na Wajapani. Wang aliamua kuweza kujitoa sadaka kufa kwa ajili ya Changyo ili kuweza kulinda kitambulisho chake. Changyo yuko kule kama spy kufanya kazi ya taifa, kutafuta uhuru wa taifa, na hakuna kingine. Kilichoweza kubakia ni hichi hapa. Kabla
ya wangu kuweza kupoteza maisha mume wako aliniambia kwamba nikupatie hii. Kwa maelezo yote yako hapo ndani. Utajua sera mume wako yapi aliweza kuandika juu yako. Mke wangu, taifa letu ipo kwenye wakati mgumu. Kutoa sadaka ya maisha yangu mimi sio kwamba ni mbinafsi, bali ni upendo kwa kila mmoja, na kila mmoja aweze kuishi kwa amani. Ndio Changyo naye pia anafanya kazi nzuri. Nahitaji kuweza kuzalisha taifa lenu ama familia yenu ya ziao. Si muoga pia. Yupo kama mimi mumeo. Na sio msaliti. Nami yote nilifanya, sikuhitaji wewe uweze kuaibika. Hata kama leo ninaanguka, ibaki kama heshima ya mimi kuendelea kuweza kusifiwa. Najua tumeishi kwa miaka 18 na miezi mitatu, ila sijuti chochote, hata kama hatukuweza kupata mtoto. Lakini najisifu kuweza kuwa na mwanamke bora kama wewe. Nakumbuka bansi ulizokuwa ukiweza kunipikia. Bado nitaendelea kuweza kuzikumbuka hata kwa maisha ya baadaye, ladha yake. Na kama tutakutana kwenye maisha ya baadaye, basi kipenzi changu, nitakutafuta na kuweza kulipa kwa yote uliweza kunitendea. Ilikuwa ni message nzito sana ya Wang Fujie aliweza kuiacha kwa mkewe. Miaka 18 na miezi mitatu waliweza kuishi bila kupata mtoto, lakini hakumchoka mkewe. Inaumiza. Sasa anaambiwa ndugu yake Changyo anafanya kazi na Wajapan na ni spy anayefanya kazi kwa ajili ya taifa, kwa ajili ya uhuru wa nchi. Tension. Timu mpya inabidi kuweza kutengenezwa D5. Naito, macho yake yote ni kwa Yongjin. Yani bado amuamini kabisa. Kuanzia leo, memba wote wa kikosi cha 33 itabidi waweze kuwekwa umakini wale ya juu. Tumeelewana? Ndio. Yani kila mmoja aweze kuwa mlinzi kwa mwenzake. Yongjin, Naito anahitaji kukuona tena. Naito yupo yuko na ile bunduki kubwa M1918. Akamuita Changyo, akaitika. Kumbe ilikuwa ni ndoto. Hii ndoto sio nzuri. Maana hapa jina analotumia si Yongjin, lakini jina lake ni Ziao Changyo. Sasa hapa inabidi aweze kuwa makini, maana anaweza kaleta balaa. Akaendelea na usingizi. Ilikuwa shughuli. Kuna kufa hapa. Hawa watu sio. Naito, hapa ni kliniki. Huyu ni Dr. Z. Alikutana naye. Kwanza samani, kwa yote aliweza kutokea ile siku ya mwisho, naomba unisamehe. Binti alimwambia asante. Hii hapa ni zawadi yako. Huenda ikawa ni mara ya mwisho ya mimi kuja na kuweza kutumikia mti hapa, kwa sababu nahitaji kuweza kutoka kidogo na kuweza kuelekea nje ya mji. Kwa hiyo sitakuwa hapa kwa muda. Lini unaondoka? Baada ya siku kadhaa. Na huenda nikakaa sana. Lakini anakwenda kwenye uwanja wa vita akijua binti afahamu ukweli wake. So yeye anaropoka bila kujua. Kwa hiyo anasema ana kazi nyingine, anakwenda kibiashara. Kwa hiyo atatoka nje ya mji.
That's query. Bibi anamwangalia tu. Kasema anaondoka. Ana safari ya muda. Muone hiyo. Binti ashajua kabisa huyu ni mwanajeshi wa Japani. Na mtoto wa kike kumbuka ni mchina. Yingying huyu hapa. Kumbe na jina lake lingine kabisa. Tena ni spare muda mrefu na ni hatari zaidi. Huyu ni komunisti. Bala lako spime. Iyo ni 18 ni kombe sina la ziara. Na sasa tukutane moja kwa moja katika sehemu ya 19 wiki season 2. Hii hapa inazidi kusonga mbele, wanaita Yonzi. At the king himself. Either, eat a brave man.